Karibuni sana, jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nakuja tena na ile recipe ambayo ukijaribu hautarudi nyuma. Hii recipe ni ya mkate wa mayai. Watu wengi wanaita French toast, but let me tell you guys, hii recipe ukijaribu, trust me, haurudi nyuma. Yani utaipika na kuipika na kuipika, na kama una watoto nyumbani, yani this will be their favorite either snack au something to have tea with. Karibuni sana. Kama hujasubscribe, please naomba usubscribe. Kama wewe ni returning subscriber, nashukuru sana. Msisahau kulike, comment na kushare, na muangalie video hii mpaka mwisho. Na ingredients zote nitaziweka katika description box below, uangalie kabla ya kuanza kutengeneza French toast yako. Let's get straight into the video. Kwenye bakuli lako kubwa kabisa utaweka mayai yako 4 kama mimi nilivyoweka hapo mayai yangu 4. Kisha utaweka maziwa kikombe kimoja. Maziwa yako yasiwe ya moto tafadhali, maziwa yasiwe ya moto. Baada ya hapo utaweka sukari pamoja na chumvi kidogo, then utaweka cinnamon, inaitwa mdalasini. Utaweka mdalasini wa unga. Sasa mimi napenda ladha ya cinnamon, lakini wewe unaweza baada ya kuweka cinnamon ukaweka labda vanilla. Au kama unapenda rose water, lakini kwenye rose water tafadhali naomba uweke kidogo sana. Ila for this recipe try kwanza hii cinnamon, alafu utarudi kuja kuniambia, then utaichanganya vizuri kutumia whisk yako, utaichanganya vizuri kabisa, alafu tutaendelea na step inayofuata. Utachukua mkate wako, mimi nimechukua ile mikate ambayo ilikuwa haijakatwa, then nitakata pieces ambazo nataka mimi. Unaweza pia ukatumia tu ile mikate ambayo tayari imeshakuwa in slices, lakini kwa hii recipe jaribuni kwanza hii ambayo haijakatwa kama utataka. Lakini kama hauna, usihofu, tumia mkate wako wa slice, usipate pressure. Au unaweza ukatengeneza mkate wako mwenyewe, usiukate ukaukata. Ila mimi kwangu nilikuwa nimeununua tu dukani, nikaamua kuukata into pieces kama mnavyoona hapo. Baada ya hapo sasa hakikisha kwanza umeshawasha jiko lako, umeweka frying pan yako jikoni. Alafu sasa ndo utachukua mkate wako kama nilivyochukua mimi, nikaweka katika mayai yangu katika hii mixture. Naweka kidogo, si usoak ile ukaroekeka, hapana. Naweka tu kidogo ili uwe covered both sides. Alafu nitaweka katika sahani na nitaanza kufry. Frying pan yangu kishaanza kupata moto, nitachukua butter, nitaweka katika frying pan yangu. Ni vizuri zaidi ukitumia butter, lakini kama hauna butter unaweza ukatumia Blue Band. Narudia tena, kama hauna butter unaweza ukatumia Blue Band. Kwa hiyo nitaweka butter yangu, alafu nitaanza kufry mkate wangu. Hakikisha kwamba mikate yako unapoiweka haibanani, uiachie space ili uweze kuivisha vizuri na uweze kugeuza vizuri. Na pia moto wako hakikisha uko medium to low ili usije ukaunguza mikate yako. Kila baada ya dakika 1 au 2 utakuwa ukigeuza mikate yako kila upande hakikisha umegeuza, maana ule mkate ulikuwa umeusok wote kwenye hii mixture ya mayai. Kwa hakikisha kila mahali umegeuza ili mkate wako uweze kuiva. Baada ya hapo mikate yako itakuwa iko tayari na utarudia kwa mikate yote ambayo uko nayo. Hii recipe ni rahisi sana prepare, ni rahisi sana na ni tamu sana. Unaweza ukailia na fruits, unaweza ukailia na chai, unaweza ukailia na juice. Mimi nyumbani kwangu watoto walikuwa nakula kama ni snacks vile. Yani kwa ile siku naitengeneza mikate mingi iliisha. Yani hiyo ndio ilikuwa breakfast, lunch and dinner. Kwa jaribuni. Ni very simple recipe. Unaweza ukishaijua unaweza ukatwist sasa vitu ambavyo unatumia as flavors. Kama nilivyosema mwanzoni, unaweza ukatumia vanilla ama unaweza ukatumia rose water, lakini ukitumia rose water kwa sababu rose water iko very strong, hakikisha unaweka kidogo sana, hata kile teaspoon ukaweka labda robo, basi inatosha. Hii recipe kama nilivyosema ni rahisi sana kutengeneza. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Pia msisahau kunifollow Instagram, natumia the same name, Miss Masao. See you next time. Bye bye.